بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد نكويدا قبل هتجانز دراسة huwa kuna wengi wametuhusia tusiwasahau katika dua kwa kujua tuko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na mtu akiwa amekubalia kwenda kwake, huwa amekubalia umuombe kile ambacho kwamba yeye ana uwezo nacho. Je, ikiwa mwenyewe ana uwezo wa kila jambo? Katika kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Subhanallah. Hukasirika ikiwa humuombi. Na kwa kuwa binadamu ni binadamu, huchoka ukimuomba. Kwa hiyo, usione wewe, basi kila siku dua. Ndo furaha yake, yeye apenda kuombwa. Inna allaha yuhibbul mulihina fi dua. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia, Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kumtiriri, kumsongeza saa zote, nipe, nipe, nipe. Apenda. Apenda sana. Kwa hiyo, na sisi tumuinulie mikono. Tuatilie na wendani wetu naonia, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida zake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awafungulie na watengezee. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana. Walioatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wenye kurejeana. Wasokuwa na wana na zijana Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa na muafata daima. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Na wale ambao kwamba ni sababu ya kheri kama hii kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa kile wanachokifanya na wabarikie kwa kile walokitoa. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaika. Na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape nia njema. Amin, amin, amin. Tumeelezea darasa letu kuhusu swala ya safari. Sasa twaingia katika masala ya kukombine swala. Aljam'u baina salataini. Tukirudi nyuma kidogo, ni wakumbushe kwamba nilizungumza hailazimu kukusuru kwamba ni lazima ujumuishe. Kwa maana si lazima atakaye kukusuru lazima ukiswali ya dhuhuri raka mbili lazima na hapo hapo swali tena na alasiri. Ha-ha. Waweza wewe ukakusuru wakati wa dhuhuri ukaswali raka mbili ukaenda zako na shughuli zako, wakati alasiri kwa swali raka mbili haina neno. Mbona baba si ufanye namna hiyo? Umekusuru lazima ujumuishe. La, kukusuru ni mbali na kujumuisha ni mbali. Kinyume, si lazima ajumuishaye akusuru. Waweza kuswalia dhuhuri raka nne, hapo hapo ukimaliza ukaweza tena ukaswali na alasiri raka ngapi? Nne. Ila nilielezea nyuma, kwa anayefaa kukusuru, bora ni kukusuru au bora ni kuswali nne? Tukazungumza kwamba bora ni kukusuru. Sema nne na mbili bora ni ngapi? Bila shaka kila mmoja atakwambia 2000 na 4000 bora. Lakini hapa hizi 2000 hizi mbora, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, tilka rukhsatun rakhasaha Allahu lakum fakbalu ruhasahu. Hiyo ni ruksa Mungu amewapa, basi ikubalini hiyo ruksa. Wa inna allaha yuhibbu an tu'ta ruhasahu. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akaendelea akasema, Mwenyezi Mungu hupenda kufanyiwa yani watu wazilete wazifanye zile ruksa alozitoa. Wana raha mimi mewapa waja wangu ruksa katika jambo fulani na wao wamelifanya. Kwa hiyo huku kukusuru ni ruksa, na Mwenyezi Mungu apenda watu wafanye ile ruksa aliyowapa. Ila ukiona wasiwasi sasa, nafaa kukusuru sifai, kutoka shakani
Waswahili kwambia mtu hati yakini kwa shaka. Lakin uzuri ukiwa una hakika ni uswali kwa kukusuru. Ila ikiwa pia ukikusuru utaswali peke yako. Ukitaka jamaa lazima ukamilisha, kwa sababu jamaa ya swali wao ya kukamilisha. Hapa utabidi ukamilisha kwa ajili ya kupata jamaa. Katika uwepesi wa swala ulikuja kutuelezea masala ya kujumuisha swala. Kujumuisha swala ni kuswali adhuhuri na alasiri imma jamu taqdim au alasiri na adhuhuri jamu taakhir. Nini maana jamu taqdim? Yani jamu maana yake ni kukusanya, kukombine. Taqdim ni kutanguliza. Kile ambacho kwamba kilikuwa bado wakati wake ukikitanguliza yaitwa jamu taqdim. Jamu taakhir ni kuchelewesha. Kile kilikuwa ni wakati wake ukasema sitaki kuswali sasa, nitaswali baadaye. Hii yaitwa jamu taakhir. Kwa hiyo yafaa kwa msafiri, hata safari ikawa fupi. Tulielezea katika safari fupi ni huku kujumuisha. Kukusuru paka safari iwe ndefu, kujumuisha hata safari iwe fupi. Kwenda hapo wapi, ankula hii hapo Changamwe, takwenda una shughuli, madamu huko kwenye sehemu yako wafaa kujumuisha. Lakini ni kujumuisha, si kukusuru. Yani uswali ya dhuhuri nne, uswali na ngapi? Na alasiri nne. Kama sisi kule kwetu amu, umetoka zisiwani, umekuyaza kwa amu, umetoka amu, umekonda zisiwani. Si masafa ya kukusuru, lakini waweza kujumuisha. Kwa hiyo kujumuisha yafaa kwa safari fupi. Lakini kukusuru lazima safari ndefu. Na kujumuisha yafaa kwa madhehebu yote, ila Abi Hanifa. Madhehebu matatu haya ya Imam Malik na Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal, wao kwao kujumuisha yafaa. Abi Hanifa haifai ila wakati wa kipindi cha hija peke yake, kwa ule aliyokwenda kuhiji siku ile ya Arafa. Wao husema kujumuisha kumewekwa linusuki, kwa ajili ile ibada ya hija. Kwa hiyo wao hukusuru kwa mwaka mara moja tu, aendao hija peke yao. Hawana kujumuisha kwa sababu wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka swala na akazitaja katika Qur'ani kwa nyakati zake. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Umeshakutwa kuto ile wakati, uwezi tena kufungua utakavyo wewe. Yani kila swala imepewa wakati wake, uwezi kuipeleka utakavyo wao wewe. Sasa asema hii ni imethubutu kwa dalili ambazo kwamba qat'iyatu dalala qat'iyatu thubut. Hatuwezi kuihusisha kwa hadith ahad, lazima iwe ni hadith mutawatir. Na haya ni masala marefu niliwahi kuelezea. Unaposikia hadithi sahihi huwa ni nini? Kiwa hujui, rudia mimi kwenye YouTube, utaona iko mada nimezungumzia nini hadithi sahihi. Maana watu wengine tu kwambia hiyo hadithi si sahihi. Nini maana yake ukiambiwa hadithi hii ni sahihi na hadithi hii si sahihi? Na je, ikiwaambiwa hadithi hii si sahihi hufai kuitumia tu, au kuna mahala gani hufai au mahala gani yafaa? Hii hapa sio mada yetu. Kwa hiyo wao Abi Hanifa wamekataa hili. Yalla, atakao kuwafuata wao ataikosesha hili bojo. Lakini jamhuri ya wanazuoni ni kuwa kujumuisha yafaa. Na hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma atuambia qala kana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yajma'u baina salati dhuhri wal asri idha kana ala dhahri sayrin. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akijumuisha swala ya dhuhuri na ya alasiri. Wa yajma'u baina al maghrib wal isha, na akijumuisha baina magharibi na isha. Idha kana ala dhahri sayrin, kwa maana ikiwa yuko safarini, yani ashaondoka yuenda safarini, alikuwa akijumuisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hii yamaanisha hufai kujumuisha ikiwa bado hujaondoka wewe pale mjini. Na kuna wengi miskini, yeye mathalan ataka kuondoka hapa Mombasa na gari ya saa mbili unusu, au ondoka na gari ya saa moja, akaona mimi nitaswali magharibi
kisha nitapiga tena kabisa na nini? Naisha, kama watu wa Malindi. Gari za Nairobi ondoka Samoa, si ndio? Sema mpige magharibi, pige naisha. Ah, fai. Maadamu uko ndani ya mji hujaondoka, hufai kujumuisha. Ala dhahri sairin, yani ikiwa ameondoka. Kisha kwa ameondoka basi, khalas. Kwa hiyo kujumuisha yafaa lakini iwe ushaondoka pale mahala ambako kwamba wewe waitwa ni mkazi wa sehemu kama ile. Kadhalika hadithi iliyokuwa katika sahihi Muslim, hii ni hadithi iko peke yake katika Bukhari na hii ni hadithi iko peke yake katika sahihi Muslim. Aloipokea pia ni Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam jamaa baina salati safratin safarnaha fi ghazwati Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijumuisha swala katika safari ambayo kwamba tulisafiri na yeye katika wakati wa vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk nilizungumza juzi ilikuwa nafikiri katika mwaka wa 7 kama sikukosea. Vita vya Tabuk vilikuja wakati wa joto sana na ndio vita ambavyo kwamba viliwapa baadhi ya maswahaba mitihani. Ndo wale watatu walioelezewa kwa hadithi ndefu wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha laqat bihimul ardh. Kuna wanafiki walikuja kwa mtume sallam, huyu akatoa udhuru huyu, huyu akatoa udhuru hunu, mimi sijui hivi, mamangu mgonjwa, sijui shamba langu sina mwenye kuniangalilia, sijui nini. Wakaja na hawa watu watatu. Watu watatu hawa hawakuwahi kwenda wala hawakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea lolote. Mpaka baada ya mtume kurudi wakaja wakaelezea sababu ya kutokwenda, wakaelezea ule ukweli. Tena wakamwambia sisi twajua kwamba twaweza kuzungumza lugha ambayo kwamba sio hii na utatukubalia. Lakini twajua kwamba baadaye Mwenyezi Mungu atakuteremshia wahi kutufedhehi. Sasa ni afadhali tukwambie kweli. Utukasirikie lakini kwa Mwenyezi Mungu tuwe tumekuwa wa kweli. Na hakuna kitu kama kuwa mkweli. Na ukweli siku zote utakuokoa. Ikiwa si hapa utakuokoa kesho akhira. Na niliwahi kukitoa kile kiswa cha ule mzee alokuwa ameahidi nafsi yake hatosema urongo. Kwa bahati siku hiyo uko shambani akaja mtoto barobaro fukuzwa mbio na wendani wake na mapanga. Mzee, mimi sikuiba hawa ataka kuniua tu. Tafadhali nifiche na mimi. Mzee akamwambia ingia hapo kwenye makuti. Alikuwa ana makuti mengi amewakusanya. Kama hujui makuti utanisamehe. Ule kijana akaingia pale chini ya makuti. Yuko ndani ya makuti. Male mabarobaro akaja. Mzee, naam. Hukuona mtoto hapa akipita? Akamwambia uko hapa ndani ya makuti. Ah! Yule kijana kule mzee muhuni kweli. Anambia mimi nijifite hapa. Kisha umetokea hawa hulekeza. Wale barobaro wakamwambia ule mzee, we mzee punguza bangi. Tuletee ujinga ujinga wako. Sitwa kuuliza kweli. Watu ambia sisi yuko hapa kwenye makuti. Kuna mtu atakaa ndani ya makuti hapa? Wazee wengine wajinga sana. Punguzeni bangi kama hamuziwezi. Ule kijana kule ndani, ha alhamdulillah. Wale vijana wakaondoka wakaenda zao. Ule kijana akatoka. Alipotoka akamwambia mzee, ulikuwa umenikusudia nini wewe? Unaambia jifite hapa. Kisha wamekuja ukawaelekeza haswa kwamba mimi niko hapa, ulikuwa umekusudia nini wewe? Akamwambia mimi nilitukua ahdi. Sisemi urongo. Na huu urongo wangu ndio sisemi urongo. Na huu kweli wangu ndio umekuokoa wewe. Wale hawakuamini. Wale hawakukuamini lakini huu kweli wangu ndio ulokuokoa. Ule kijana ikabidi na yeye atukwe ahdi, amwambia na mimi mzee nimekuahidi sitosema urongo baada ya leo kabisa kabisa. Sasa hawa watu watatu na wao uliowaokoa ni ukweli. Mwenyezi Mungu akawateremshia toba yao katika surati Tauba. Kwa hiyo kwenye vita kama hivi Ibn Abbas atuambia tulikuwa katika safari tuliosafiri na mtume SAW, fajamaa baina dhuhri wal asri wal maghribi wal isha, alijumuisha baina dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha. Hii ni hakutuonesha katika hii hadithi alijumuisha jamu takdimi au jamu taakhiri, lakini iko riwaya
ambayo iko kwa Abi Daud na Tirmidhi. Na wengineo wasokuwa hao wawili, hadithi lopokiwa na Muadh bin Jabal, asema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alayhi wa sallama kana fi ghazwati Tabuk, idha artahala kabla antartafi ashamsu akhara dhuhra. Ilikuwa mtumi sallam katika wakati wa safari ya vita vya Tabuk, ni safari ndefu, safari iliyotukua masiku kadhaa, ikiwa yuondoka kabla jua halijapinduka, yani jua halijaangatika, akajua mimi nitakuwa safarini, nitapumzika wakati fulani. Kwa mfano, wewe utaondoka gari ya saa 4 asubuhi, utaondoka gari ya saa 4 asubuhi, bila shaka wakati wa dhuhuri utakuwa bado uko kwenye nini, basi akiakhirisha mtume akasema ah, nitaiswali ya dhuhuri pamoja na nini na alasiri, lakini nitakuja kukuelezea, hutotiania hapo saa 4, utatiania wakati wa swala umeshaingia. Adhuhuri kikiingilia sasa utatiania taakhiri. Na ni taakhiri kwamba ni kusema tu kwamba mimi bwana nitaswali pamoja na alasiri, si lazima useme nawaitu taakhira. Yani iwe lengo lako mimi si swali sasa hivi, nitaswali wakati wa alasiri ikiingia. Hapa tumepata kwamba hii ni nini, ni dalili ya kuonesha kujumuisha jamu takdimi. Wa idha artahala baada zaighi shamsi, na akiondoka baada ya jua limeshapinduka, yani baada ya wakati adhuhuri ishaingia, salla dhuhra wal asr jami'an thumma sara. Hapa ufanya jamu takdimi. Muona pale aliondoka kabla time, akaiakhirisha, kwa sababu wakati wa dhuhuri yeye huwa sairan fi wakti lula nazilan fi wakti thania. Manake sasa yatakuja masala hapa tutakuelezea, ayuhuma afwalu jamaa takdiman au takhiran lilmusafir. Manake tutakuja kuelezea hii kujumuisha kwa takiwa kwa nani na nani na nani na nani, na sababu gani na sababu gani, nitakuja nikuelezee. Lakini yatakuja masala, bora ni kuswali jamu takdimi au bora ni kuswali jamu taakhiri. Tumefahamu maana jamu takdimi ni nini. Jamu takdimi tumesema ni kuitanguliza swala kabla ya wakati wake. Mathalan sasa hunu ni wakati wa swala gani? He? Ha? Huu sasa sisi tulioko wakati wa swala gani? Isha. Mbona inuki ukaswali? Huu wakati wa swala gani? Magharibi. Sasa ile isha ukiswali wakati huu tutakwambia umefanya jamu, umefanya jamu takdimi. Yani umeitanguliza swala kabla ya wakati wake. Swala yoyote ukiswali kabla wakati wake haujaingia yaitwa jamu takdimi. Tushike vizuri hapa. Swala yoyote ukiswali kabla ya wakati wake haujaingia, maana yake umeingia wakati wa isha sasa bado. Kwa hiyo ukiswali isha tutakwambia umeswali jamu takdimi. Alasiri ukiswali wakati wa dhuhuri tutakwambia ni jamu takdimi. Jamu taakhiri ni kuiswali swala baada wakati wake umetoka. Jamu taakhiri ni kuiswali swala baada ya wakati wake ushafanya nini? Ushatoka. Kwa yule ambaye hajaswali magharibi na yeye ni msafiri, akasema ngoja isha iadhiniwe nitaswali magharibi na isha, huyu tutamwambia amefanya jamu taakhiri. Tuko hapa? Tuko vizuri? Sasa je, bora ni kufanya jamu takdimi au ni kufanya jamu taakhiri kwa msafiri? Sisi tuko hapa tumuelezea nani? Msafiri. Tutakuja kumuelezea mgonjwa. Sawa? Tutakuja kuelezea mvua taratibu. Mwanzo tuanze moja moja. Sisi hapa tumuelezea mwenye kufaa kujumuisha, msafiri. Msafiri. Bora aswali jamu takdimi au aswali jamu? Tukisema bora ni kwamba aweza kufanya atakalo. Ni kama wewe umepewa pilau, umepewa biriani, umepewa sima. Tutakwambia wewe angalia kile ambacho kwako wewe ni nini? Haimaanishi ukitaua pilau kwamba hufai kula nini? Mbona itai sima uta biriani? Hakuna masima hapa. Au sio mzee? Umepewa sima hini, biriani hini, pilau hini. Ukaambia bwana jipakulie mwenyewe. Ukipakua biriani, ina maana kwamba umeambiwa usile sima?
Ha? Nyi leo, onesha nyime kulasima leo. Hakuna hata mmoja anayejibu. Umepewa za kula hizi ziwili. Hii sima, hii biriani. Wewe ukaambiwa, jipakulie mwenyewe, chembecho wenyewe, self service. Hilo mwalimu akulijibu. Sasa wewe ukatauwa biriani. Ina maana chaguo lako la kuchagua biriani kwamba hufai kula sima? Umechagua mwenyewe. Sasa wewe umeambiwa wafaa kufanya jamu takdimi na wafaa kufanya jamu? Haimaanishi anayofanya jamu takdimi kwamba alikuwa hafai kufanya jamu? Haimaanishi anayofanya jamu taakhiri hafai kufanya jamu takdimi. Sawa? Lakini sasa suala, ule pilau ni bora ule pilau ni bora ule sima? Yani ni maana ni bora ufanye jamu takdimi au ni bora ufanye jamu taakhiri? Ewa. Nafikiri hapa sasa umenifahamu. Tutakuuliza, hal anta sairun fi wakti l'ula, nazilan fi wakti thani, am nazilan fi wakti l'ula, sairan fi wakti thani, maana yake ni nini? Ewa. Je, wewe, wakati wa kwanza, baina dhuhuri na alasiri, wakati wa kwanza ni upi? Muko na mimi? Baina dhuhuri na alasiri, wakati wa kwanza ni upi? Adhuhuri. Je, wakati wa dhuhuri, utakuwa safarini au utakuwa kituoni? Wewe utasafiri time yoyote katika hizi mbili. Sawa? Sawa? Je, wewe utakuwa uko safarini wakati gani katika hizi mbili? Jamani, jibu. Hakuna umepata umekosa, utakalo kulijibu umepata. Adhuhuri. Adhuhuri na maana utakuwa safarini. Alasiri utakuwa umefika. Bora jamu taakhiri. Sababu utaiswali kwa makini. Tuko? Mimi nitaondoka baada ya dhuhuri, yani nitaondoka kwenye saa 8:08, saa 9:09. Swali kwa makini jamu takdimi kwa sababu alasiri utakuwa uko kwenye nini? Safari. Tuko hapa. Mathalan, gari za kwenda bara hapa, gari za kwenda Kisumu, Homa Bay, Kampala, uondoka sanga saa 9:00. Ina maana wakati wa alasiri wewe utakuwa ndio uko kwenye nini? Safari. Kwa hiyo swali jamu takdimi. Hii tunamkusudia yule yako kwenye movement. Ama la, wewe ni msafiri uko hapa hapa. Umekuja siku mbili tu. Khalas. Tutakuuliza shughuli yako wewe haswa ni ipi? Saa ngapi utakwenda kwenye shughuli zako? Na mimi bwana, baada ya kula lunch ndo nitaingia kwenye kazi zangu, nitakuwa speedy kwenye shughuli zangu. Basi swali jamu takdim. Sema mimi bwana nitatoka asubuhi inshallah nitarudi nyumbani kama kwenye saa 9:09 hivi. Ndio nitakuwa nimemaliza shughuli. Kwambia basi swali jamu. Tuko hapa. Tuko. Mimi ndio niko hoteli tu, sendi kokote. Tukwambia wewe kwako pilau sawa na sima. Yaani jamu takdimi kwako ni sawa na jamu taakhiri kwako? Tumefahamu hapa vizuri? Kama hujafahamu, una haki kusema mimi bado. Mimi niko kwa kila mtu hapa ana haki. Umekuja hapa kwa ajili ya kulisikiza hii darasa, usitingishe kitu kama wendani wako kumbe kufahamu kitu. Na nitakuuliza umefahamu vipi, ukinijibu sivyo utasimama kwa guu moja. Kwa hiyo kuna tofauti. Kuna aliyoko kwenye movement. Movement si lazima safari. Uko hapa wewe, watakufuatilia pasipoti, watakufuatilia gari lako litoke, watakufuatilia shughuli zako. Tutakwambia time gani utakuwa na makini baina ya dhuhuri na alasiri. Sema mimi nikitoka hoteli asubuhi, yalla yalla kurudi saa 9:00. Mwambie basi, wewe nenda, ikiingia dhuhuri tia ni taakhiri, nenda tu wewe, nenda tu. Ala, ukija hoteli oga kwa makini, utaswali adhuhuri na alasiri jamu taakhira. Tumefahamu? Wasema mimi nitatoka hapa baada ya lunch. Kwa hiyo swali ya dhuhuri, swali na alasiri kabisa, ili ukitoka huna haja kuzengea msikiti ukaona hamu, si msikiti huu ujepwa ziatu au haujepwi. Wewe ukitoka ukitia kiatu usitie breki. Tembea tu. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo yategemea wewe movement yako ni wakati gani. Nafikiri imefahamika hapa. Haya. Swala ambazo zajumuishwa kama tulivyotangulia ni swala za rubaiya. Adhuhuri na alasiri,
magharibi na isha. Asubuhi haijumuishi jamu takdimi wala taakhiri. Usijipigie siku hiyo ukaswali asubuhi Allahu Akbar kisha kusema miusafiri baada alfajiri afadhali nisali kabisa na adhuri. Hamna hiyo. Au kaswali isha ukasema alfajiri nitakuwa safarini afadhali nimeswali isha nipige na kabisa nini? Alfajiri, alfajiri haikusanywa alfajiri la sharqia wala gharbia. Haina haiko pamoja na usiku wala haiko pamoja na mtana. Iko independent. Iko kivyake, haijumuishwi na swala yoyote. Haijumuishwi. Wala haifai kucheleweshwa. Katika makosa yanayofanyika ni mtu melala. Meinuka saa moja asubuhi. Kiinuka, mechelewa. Si aswali. Mke wangu niwekea chai mara moja ninwe, mechelewa maana. Hakuna kuwekea chai unwe. Mwanzo nenda kufanya nini? Kaswali. Mwanzo swali. Tena nilete da mswaki. Wata mswaki. Mwanzo fanya nini? Swali. Tawadha. Chapu chapu. Unajanaba. Oga chapu chapu. Swali. Tena hata yani chapu chapu. Wajua maana chapu chapu? Manake maadamu umeinuka. Ukaona time imeshatoka ile ya swala. Wewe waandikiwa madhambi kiwa huya swali. Ingia choni. Piga mai. Kama taka kuoga na sabuni na shampuni baadaye. Mwanzo piga maji tu. Rrr. Chapu chapu, tawadha, chapu chapu, toka, swali, kisha rudi tena choni. Mbona umerudi tena? Alikuwa sijapiga sabuni. Kwa sababu ya kukimbilia nini? Wakati. Sikuwa kwamba wakati wa uokoa. Kwamba wakati kila ukikaa huja swali sasa waandikiwa nini? Kwa sababu pale ulikuwa usingizini masala mbali. Lakini sasa ukomato. Sio wengine wakiinuka mwanzo, atakana apige na sigara mwanzo. Khabithi al-amal. Kimbilia uswali mwanzo. Haya ni makosa kwa watu wengi sana. Meinuka asubuhi, wengine ndio nilokuambia imekula kwake. Imekula kwako, haikula kwake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiza kwa makini. Atuambia, kafaratu sala an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha. Kafara ya swala ni aiswali yule ambaye kwamba alikuwa amesahau. Umesahau hukuswali, ukikumbuka ni lazima ufanye nini? Sasa ikiwa alosahau akikumbuka lazima aswali, je, alo atajeuri? Hebu manake kuna watu husema ukimwambia ustadhi mimi leo ntatu sijaswali, basi ushasamehewa. Alokuambia umesamehewa nani ikiwa alosahau hakusamehewa wewe wajeuri? Wajua katika nyudhuru za swala ni mbili tu. Si udhuru wa kutoswali, udhuru wa kuwa wewe wakati wa swala hukuswali na huandikiwi madhambi ni mbili. Tutataka tufahamu. Saa nyingine mtu kumwambia udhuru wa kutokuja maana yake kama hukuja, udhuru wa kuwa wakati swala imeadhiniwa na wewe hukuiswali ile swala na usiandikiwe madhambi ikiwa uko kwenye mambo mawili. Usingizi au umesahau. Msahau umesikia mwadhini lakini kisha ukasahau ukaghafilika. Sijaswali leo. Huna madhambi. Lakini sasa si umekumbuka, fanya bidii ufanye nini? Na hapa nataka niwatanabaishe kitu kimoja. Sasa ingeweza kuagana na mtu wewe usendre, kisha ukionana na yeye ukamwambia hali kwa mmesahau bwana, sahau weka kando. Wewe ukamwambia hata swala ni udhuru. Swala ni udhuru kwa sababu aliweka sahau nani? Aliweka sahau nani? Kwa hiyo yeye amekusamehe. Lakini mimi sikuweka sahau, kiniahidi tekeleza. Sahau si udhuru wa ahadi. Sahau ni udhuru wa swala. Kwa wewe na Mola wako sawa sahau. Lakini wewe na mja mwendani wako si udhuru sahau. Tufahamiane vizuri. Ukimwahidi Muislamu mtu yoyote, sawa wewe Muislamu sawa siye Muislamu, ukimwahidi ukisahau si udhuru ya wewe kuwa umesahau kwamba bwana binadamu bwana sasa sifai kusahau. Hufai kusahau, kwa nini uniahidi? Ni udhuru wa wewe, ahdi baina wewe na nani? Allah jalla jalalu. Lakini mimi na wewe tukiahidiana lazima fanya bidii kivyovyote, by any means utekeleze. Sasa hukuswali wewe, ulikuwa umelala. Na hapa kuna malhadh muhimu sana. Kulala
kwenye swala ya alfajiri si udhuru, kwa sababu swala yenyewe imekuwa wakati wa nini? Wa usingizi. Kulala ni udhuru kwa swala yoyote ila swala alfajiri, kwa sababu swala yenyewe imekuwa wakati wa nini? Wa kulala. Na kulala kuna sharti zake mpaka iwe ni udhuru. Ehe, ni zipi? Wallahi mmekuwa hunitia huku mkinitoa huku. Mimi nitaka kuongea hapa. Mathalan sasa hivi. Wewe umeshaswali magharibi, si ndio? Isha tayari bado? Bado. Isha tayari bado? Aiwa. Yoyote afaa kulala sasa, afaa kulala sasa. Ni sawa na hakika atainuka isha au hatoinuka. Wewe muhimu bado wakati? Almuhimu wewe utakuuliza pale utakapokulala, wakati wa swala umeshaingia? Ah. Lakini bado kama dakika tano. Hatutaki bado. Tunataka umeingia au hauja? Nifahamu vizuri. Ah, bado kidogo utaadhiniwa. Ngoja, kwani kiwa bado kidogo ukiswali taswihi? Umeswali kabla ya wakati kidogo itaswihi ile swala? Haiswi. Hata mimi nimesema Allah, Allah. Ah, umesikia metamka nini? Ah. Kisha Allah na huku muadhini Allahu akbar. Lakini ile hamza ya a imetangulia nini? Imetangulia wakati. Usiniambie muadhini, nena wakati. Ule muadhini ni alama tu ya kulisha wewe kama sasa wakati tayari. Yaani ile Allah nimeitamka kabla ya nini? Swala hiswi. Muko na mimi? Muko na mimi? Sasa wewe pale time wataka kulala, swala ni hili, tujiulize wewe mwenyewe. Wakati umeingia wa swala? Sema bado. Kuna kama dakika kukuwe, kuna dakika mia, kuna dakika moja, ni sawa sawa, hakuna tofauti. Almuhimu ni kuwa ule wakati hauja. Ikiwa wakati haujaingia, ruhusa lala. Ni sawa uwe una hakika utainuka au uwe huna uhakika? Tuko. Sasa wewe hujaswali magharibi, sasa wakati gani unu? Hivi sasa wewe hujaswali magharibi, huu wakati wa swala gani? Magharibi. Wataka kulala lakini wasinzia. Yafaa kulala? Yafaa for one condition. Kwa sharti moja, uwe una hakika utalala na utainuka na bado magharibi? Na bado magharibi ipo. Tumefahamu hapa? Wewe hujaswali magharibi hivi sasa, na bado sasa hivi ni wakati wa magharibi. Wataka kulala, kwambie hakuna ruhusa. Atakwambia ruhusa iko. Lala. Lala. Lakini lala kwa sharti moja. Iwe una uhakika utalala na utainuka bado wakati wa magharibi. Lakini ikiwa huna uhakika, ukilala ukainuka magharibi imetoka, dhambi unazo. Tumefahamu tofauti ya kule na tofauti ya hapa? Ina maana lau kaisikia isha imeadhiniwa, Allahu akbar, bwana tuanze tumsikitini, ah nenda mimi na tabani na sinzia kweli bwana, yate kidogo nipunguze. Eh, haifai. Alikwambia haifai? Haifai ikiwa hana uhakika kwamba hatoinuka. Lakini kama ana hakika mimi nitalala na nitainuka na bado isha ipo, afaa kulala. Bali ni uzuri ulale upunguze, sio wewe uko na swala. Nazuratul mustaqim suratul ladina ebana ni kwa tangi. Maulu. Ya wewe utaji kwenda kukufuru ndani ya swala. Punguza. Vitu viwili, usingizi na njaa. Umeruhusiwa ndai kushishie kweli kweli na chakula tayari. Na swala. Mtume swalla Allah amesema idha hadaratil asha wal isha faqaddimil asha. Chakula kikija na isha imeadhiniwa, mwanzo kuleni. Unaona? Lakini wanazuoni wakaifasiri, yani kuleni ikiwa utatamani, sio wewe huna hamu ya chakula, hamu yako ni swala, sawa. Lakini wengi onesha yao kuna na kima yao. Onesha yao kuna na papa. Sasa wewe swali wanuka vya kula wewe. Kula mwanzo. Kula kisha uenda na swali. Lakini waswali chakula
Usiswali wewe kawa mwili umeekelea kibla lakini moyo umeekelea nini? Sahani. Na usiswali kawa wewe? Swala tena mekuwa bala tena yo. Swali wengine paka akaota ndani ya swala. Wewe unani? Ameota. Anaota jini. Tumefahamu hapa jamanini? Kuna kulala kabla ya wakati na kulala ndani huko. Kulala kabla ya wakati, hii ni umepewa huru. Kulala ndani ya wakati ni lazima ulale na wewe huku una uhakika ya kuwa utainuka kabla ya ule wakati hauja toka. Na ukilala kwa bahati mbaya ukainuka wakati umetoka, hufai kula, hufai kupiga mswaki, hufai sijui kutaka kufanya nini, kufanya nini. Mwanzo kimbilia kufanya nini? Lakini sisi bwana nachelewa kazini kweli? Hukuchelewa kumwabudu Mola wako? Watu watakimbilia kazini kwambe nitaswali na adhuhuri. Una hakika wewe utakufa na deni la swala? Tumefahamu ha? Kwa hiyo jamu takdimi na jamu taakhiri, angalia wewe shughuli yako iko wakati wa kwanza au shughuli yako iko wakati wa pili. Sasa hapa tumeelezea kwamba wanazuoni wote wamekubaliana kujumuisha ila madhehebu ya Abi Hanifa. Wao wakatuambia haifai kujumuisha ila kwa Arafa, kwa yule ambaye kwamba amehirimia hija peke yake. Sasa huku kujumuisha, sababu zake ni zipi za kujumuisha? Kufaa kujumuisha ni sababu gani? Al-Maliki, yani madhhab ya Imam Malik, wasema asbabul jam'i ni sita. Sababu za kujumuisha ni sita. Na hapa yao kuna masala tamu, inshallah wakati utukundukie, na masala mazuri sana hii katika hizi sababu. Ya kwanza ni safari. Yani wewe ukiwa msafiri, na nyuma tulielezea nani afaa kuitwa msafiri. Ya pili ni almatar, mvua. Lakini nitakuelezea pia mvua ni mvua gani inaofaa kujumuishwa. Sio wewe kukishuka mvua atakujumuisha. Na ni wapi? Ya tatu alwahlu ma'adhalama, tope. Lakini kwa kuna tope na giza, shati zipambane. Tope, kuna matope, kuna na nini? Giza. Kukiwa hakuna matope, kuna giza tu lakini hakuna tope, hufai. Kuna tope lakini si giza, hufai. Hivi vitu viwili lazima vende sanjare pamoja. Ya tatu almarad, ugonjwa, yafaa kujumuisha. Kal igmai, kama kupotelewa na fahamu. Wajamu Arafa, na kujumuisha kwa Arafa. Wa Muzdalifa, na kujumuisha kwa Muzdalifa. Wakulluha, na hizi zote, yurkhasu laha aljam'u jawazan lirajuli au almar'a, yafaa mwanamume na mwanamke. Haihusiki mwanamume peke yake, mwanamume na mwanamke. Haya, safari, sharti ya kujumuisha kwa ajili ya safari. Asema kujumuisha kwa safari kuna jamu takdimi na jamu taakhir. Anena ikiwa ni jamu takdimi, hushartizwa sharti mbili. Antazula alayhi shams, yani wafaa wewe kufanya jamu takdimi baada zawalu shams. Zawalu shamsi maana yake ni jua kupinduka, ansamti sama. Angalia mimi hapa, jua likiwa kama hii gulopo hapa juu yangu ya kitwa, hili huambiwa ni waktul istiwa, yani jua limelingana na mbingu. Wewe ukiinua kitwa, ukiliona jua tu ukiinua, likawa liko katikati baina ya mato yako, yani liko kwenye pua, hilo ndo alama ya jua kuwa limefanya nini kwenye pua yako. Sawa uko kibokoni, sawa uko changamo, usinene ankenda kule sitakuwa linsongea kidogo. Yani wewe inua inua kitwa, ukiliona kwamba limekuja kwenye, kama umeelekea namna hii, limekuja upande wa jito la kulia, ni kwamba jua limeshaanza kufanya nini. Likiwa bado liko upande wa kushoto, ni jua kwamba hata halijalingana, shati liwe katikati hapa kwenye pua baina ya mato mawili, hilo ni kwamba jua limefanya nini, limelingana. Sasa jua likilingana bado mpaka jua lianze kufanya nini, kupinduka.
liende upande wa mashariki, upande wa magharibi. Likianza kwenda upande wa magharibi, sasa hii uambiwa kwamba ni zawalu shamsi, jua limepinduka. Likianza kupinduka, ndio kwa madhhabu ya Maliki wewe waweza kuswali jamu takdimi. Ya pili, an yanwi al-irtihala kabla wakti al-asr, ni kwamba wewe umenuilia kuondoka kabla ya wakati alasiri. Ikiwa la utakuweko pale mpaka alasiri, hufai kufanya jamu takdimi. Wao lazima uwe wewe ni sairan fi wakti al-ula, sairan fi wakti thania. Wakati wa alasiri utakuwa safarini, ndio ufanye jamu takdimi. Ikiwa wakati wa alasiri utakuwa umeteremka, umetulia, ndio umefika, hufai kufanya jamu takdimi, bali wafaa kufanya jamu taakhiri. Sasa maradhi, tumesema ya pili ni maradhi. Maradhi kwa wao madhhabu ya Maliki yasema kalmabutuni, kama kushikwa na maradhi ya tumbo, saa zote choni rrr, uharisha saa zote rrr, choni, wewe wafaa kuswali jamu takdimi. Lakini wasema wao utaangalia al-arfaq lilmaridhi. Mathalan, una homa, homa kawaida, adhuhuri ndio hupanda sana au alasiri ndio hukupanda sana? Kila mmoja ana hali, watu tofautiana, usio kuna wengine adhuhuri ndio huwa homa homa, alasiri kama si, kuna wengine alasiri ndio homa. Hata utasikia waswahili, usioge saa hizi, saa hizi ukioga saa hizi wakati muovu utashikwa na homa. Hakuna wakati muovu wa kuoga, hakuna wakati muovu wa kuoga. Wewe wakati wajisikia kuoga, oga. Wewe waswahili tu kwambia kuoga pale saa 11 si uzuri, la, nena tu ni kwambie, siku zote ukitaka kuoga, siku zote hakikisha mwanzo tia miguu maji kabla kutia kitwa maji. Hakikisha tia miguu maji kabla ya kutia kitwa maji. Sendo kakitia kitwa utaziunguza mafyuzi, we bohari pressure iko juu, utaunguza kila kitu, wajua system iko hapa. Tia huku mwanzo miguuni, at least yapunguza ile temperature. Yapunguza mpaka ukitia maji huku. Makini. Lakini ukianza tu wewe umekuja usikia taharuki, usitie. Osha miguu mwanzo. Osha miguu. Jitulize mwanzo, osha miguu. Sasa mgonjwa ataangalia yeye hali ya ugonjwa wake. Time mathalan, mimi nina dawa lazima nimize ya dhuhuri. Nikimiza nitalala paka magharibi. Bas, swali jamu takdim. Ana dawa nimepewa nimize wakati wa alasiri, yani baada ya kula kwa masaa mawili. Maana baada ya masaa mawili utakuwa kwenye saa tisia hiyo, alasiri utakuwa uko hoi, uko kwenye usindizi. Swali jamu takdimi. Tumefahamu hapa? Mgonjwa ataangalia al-arfaq li halihi, jepesi kwa hali yake wewe kufanya jamu takdimi au kufanya jamu taakhiri, lipi bora? Kama mgonjwa homa ya kupanda saa ngapi? Kadhalika yule anayeogopea doha au igma, kupotelewa na fahamu. Doha ni kisunzi, igma ni kupotelewa na fahamu. Nakwambia we kisunzi kushika saa ngapi? Ikiingia saa kumi wanasikia kisunzi. Sijui mwajua kisunzi, kuna wengine hawaiti kisunzi, huita kizunguzungu. Mombasa na nyinyi huita hii kisunzi? Ha? Kisunzi, wewe si mtu wa Mombasa bwana. Wati wenyewe wanene. Mimi na wewe kwetu ni huko. Ndio kisunzi? Baba Frush. Kisunzi sio mnaita? Ngoma, pengine wana lugha yao nyingine. Doha, doha ni Kiarabu. Ukisikia kisunzi kile, usikia kizunguzungu. Sasa kuna watu wana tabia saa fulani ushikwa na hicho kisunzi, tutakwambia wewe time gani? Ile time ambayo kwamba wewe washikwa, tutakwambia kama ni alasiri fanya jamu takdimi. Kama ni adhuhuri kwambia la, usiswali sasa. Swali, usije ukaondoa na swala mrosko boo tini. Haya. Kuna mwingine ni mgonjwa miskini, lakini time zote kwake ni sawa. Ila tatizo miskini ni kule ni mgonjwa kitizia kwenye kiti.
kwenda choni atawadhishwe kila time ni thakili. Uko mgonjwa, mtu mzima, pangine amevundika guu, angatwe apelekwe atawadhishwe, arudi. Kadhalika huyu madhehebu haya humtukua. Tukimtawadhisha adhuhuri, aswali adhuhuri na alasiri. Tungine wazito bwana. Hata kama si mzito, mgonjwa haifai kumthakilisha. Hata kama ni chepesi, lakini madamu ni mgonjwa, udhuru huno umepewa na sharia. Mkimtawadhisha akiswali adhuhuri, mwambie haya baba au kaka au ndugu au mwanangu haswali kabisa na alasiri. Tabu miskini, mtukue mpekechoni, umrudishi. Tena adhuhuri, alasiri ikifika, pekechoni. Akiswali adhuhuri, mwateni kabisa aswali na alasiri. Na hata wagonjwa hospitali, tatizo nani amkumbusha mgonjwa kuswali? Na wewe ukidai shekhe mno, ukenda hospitali ukauliza, salamu alaikum, salamu, vipi mgonjwa ameweza kuswali? Wewe ulizi ameweza kula dawa? Yani dawa muhimu kuliko swala. Ndiyo hali. Na wewe nenda ukaulize, uambiwe lile halina imani toka litokako kuya. Baada ya kuuliza vipi mgonjwa, daktari amesema nini, ameweza kula chakula ngaa, nimekuwa na ufidhuli wake, vipi ameswali? Swali wewe. La haula wala quwwata. Kisha mgonjwa huyo tunataka apate husnul khatima. Utaipata wapi husnul khatima ikiwa wewe huna tena swala mbali mbali? Ile as-sala imeitwa swala liannaha silatun baina al-abdi wa baina rabbi, ni fungamano baina Mola na baina mja wake. Na haswa wanawake ukiwatia wagonjwa waibabaishie, hawataki kuyua mambo ya swala. Yeye wewe ataka ule mgonjwa aswali, amwangalia mgonjwa haswali. Na sallallahu alaihi wasallam, si huyu nani alionena katika sharia mwenye kuwaza? Sisi muita mwenye kuwaza, kuna kuwaza mawazo na kuwaza mgonjwa. Kuwaza yani ni kumpumbaza ule mgonjwa, kumtibu. Kuna ule anayekaa na mgonjwa, sijui sharia gani au wamepata kipengele gani kinachowaambia kwamba wewe ukimshughulikia mgonjwa hufai kuswali. Mara nyingi utakuta hasa ukimpata mwanamke, na wallahi na mgonjwa hata leo ntatu sijaswali. Ha, una adabu kamwewe. Sasa ukiwa na mgonjwa, ni kweli anayesimamia mgonjwa ameruhusiwa kutoswali jamaa ikiwa mwanamume, kutoswali juma ikiwa mwanamume. Bal lau yule mgonjwa hapumbai na mtu ila wewe, wewe ukajitia wapenda mno jamaa, wapenda mno swala ya Ijumaa, wapata madhambi. Angalia sharia. Sharia imemtunga yule mgonjwa zaidi kuliko wewe kwenda kuswali jamaa na kwenda kuswali Ijumaa. Ameruhusiwa. Lau wewe, hata kama si jamaa yake. Mathalan, mimi na wewe ni marafiki. Marafiki, naona raha nikiwa mgonjwa, nitieni fulani. Hawa wote walioko si binadamu? La, mwenyewe naona raha nikiwa na yeye, ni msiri wangu, twayazungumza mingi, au sio? Yawezekana, haiwezekani? Basi wewe waruhusiwa na sharia usende kuswali jamaa, usende kuswali Ijumaa. Maneno ikiwa sasa khatibu wewe shibu. Siku hiyo utamwambia mzee apande mimbari. Angalia sharia. Angalia namna gani sharia imemtunga yule mgonjwa ili kumkhafifishia ule uzito wa nini? Wa yale maradhi. Madamu yupumba, na hapa utapata. Ikiwa mgonjwa sasa hapumbai na wewe, usende. Akikuona ondoka. Sunene ya kuangalia mgonjwa suna, wamuudhi mgonjwa wewe sasa hapa. Kwa hiyo mgonjwa atakiwa aswali madamu ana akili. Swali qaiman fa in lam tastati fa qa'ida. Angalia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam aelezea mgonjwa huyu, swali kwa kusimama huwezi, fa qa'ida huwezi kwa kukaa, fa mustalqiyan lala kwa tani huwezi, fa ala jambo kwa ubavu huwezi, swali hata kwa mato. Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapo hapo. Hayo hiyo ndio swala yako. Lakini lazima aswali. Hawezi kutawadha, mtayamamishe. Sisi wenyewe twayua kutayamamu mpaka tumtayamamishe mwingine. Hapo ndipo swala. Waarabu kwambia faqidu shay'i la yuti. Wewe mwenyewe huna kitu utampa mtu? Wewe mwenyewe hujui kutayamamu, utaweza kumtayamamisha mtu?
Na mashallah, kule Hadhramauti hakuna hospitali ila kuna boxi limeandikwa. Hata misikitini, kila misikitini, hapa kwetu misikiti yote na maboxi ya sadaka yako weka hapa. Kule Hadhramauti hakuna sadaka yako weka hapa. Limeandikwa sanduku tayammum. Ni sanduku ndani lina mtanga. Ni sanduku ndani. Sengine weza kuja wewe una bendreji, uwezi kuswali, lazima utayamamu. Lakini sisi hatujui. Mwana mtu na bendreji ameswali nusu nusu, kimuuliza umetayamamu wewe? Sasa waswali vipi wewe bila tayamamu? Wagonjwa huingii hospitali yoyote ila chumba cha wagonjwa kuna na sanduku tayamamu imewekwa. Wale wagonjwa wasiweza kwenda chooni, utayamamishwa pale pale. Wakatayamamishwa, haya swala, kuna mtu za zote upita, swala, swala, swala. Akawakumbusha, lakini huku wallahi ukitaja swala hospitali utaambiwa bwana wewe kesho usije, au ukipiga simu vipi mgonjwa ashashuka nini usije ukatutiriri ukatuambia habari ya swala swala, la ni makosa. Kwa hiyo yule mgonjwa tutaangalia wepesi kwake yeye, adhuhuri na alasiri homa humshika saa ngapi, adhuhuri na alasiri hupenda kwenda choni saa ngapi. Ile wakati mpekeeni choni, mumtawadhishe, aje aswali, jamu takdimi. Magharibi na isha, saa ngapi? Lakini, kuna watu sasa wanatabia usingizi, si wagonjwa. Sisi kule kwetu itacha usindizi, yani saa zote, yani kuinuka labda kuinuka ale, tuwakimaliza tuende hapo hapo. Ushinda ule nyoka wa fiha. Hulala kweli kweli. Huyo hafai kujumuisha ati kwa ajili ya usingizi. Kujumuisha tu kwa ajili ya usingizi hafai. Lakini kwa ugonjwa yafaa. Ehe. Mvua. Sasa mvua. Kujumuisha kwa ajili ya mvua. Kujumuisha kwa ajili ya mvua. Asema ni mvua. Alafu kuna kitu katika lugha ya Kiarabu huitwa bard, kuna na kitu huitwa thalj. Kuna albard na ndio pale waghsilhu min almai wa thalji walbard. Kuna maji ni yale maji ya shukao, mai hushuka mai haswa. Kuna mingine hushuka ni bard. Bard ni yeye hushuka ni barafu, ikifika tini akawa ni maji. Barafu toka litoka koko yu, likifika tini huyayuka. Thalji hushuka ni maji yakifika tini yakaganda. Lile barafu usiona limeshuka barafu kwa ndia mbinguni. Limeshuka kule ni maji, lakini kuna climate fulani, kuna weather fulani ikipita kwake endo hugandisha. Subhanallah, angalia mambo Mwenyezi Mungu. Yaani kuna vitu hushuka ni barafu. Ikifika kuna climate fulani, hali ya anga fulani, hudausha ikashuka maji. Kuna na nyingine ni thalji. Hushuka ni maji, lakini yakifika sehemu fulani yakafanya nini? Si kuna ile mashine ya ice cube. Kwa nile ice cube utiwa barafu ikatoka barafu? Utiwa nini? Siku hizi mashine ya ice cube si kama si friji, yani kwamba friji utaweka atikisha baada nusu sana. Kuna mashine ya sasa. Mai hungia hutoka zipumba za barafu. Kutiki, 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 kutiki. Haina kazi ya tena ile kuketi masaa mangapi usubiri. Yaani yakipita tu yale maji ufanya nini? Uganda. Wewe ukiona tena wazungu wameendelea. Mungu ndo ameendelea kitambo. Na hakuna kitabu chochote cha fikihi. Angalia haya ni wameeleza kina Imam Malik. Imam Malik kulikuja maswahaba wakaja kina Abi Hanifa akaja yeye. Karni ya pili. Karni ya pili yameelezea. Wamejua kwamba kuna thalji na baridi. Hawa wamezundua juzi tu. Sasa ikiwa ni mvua au ikiwa ni hiyo thalji au ikiwa hiyo ni baridi, mimi sijui kizungu wanazitaje, mtajaza nyinyi wenyewe. Almuhimu, thalji ni maji hushuka kisha yakawa barafu. Baridi ni barafu hushuka kisha ikawa maji. Tuko? Haya yote. Baridi usione katika hii fikihi ukaona walbaridi na baridi. Si baridi. Baridi hini kumwambia kwenye maiti. Sisi usop hunena kumwambia ule maiti. Waghasilhu, umuoshe huyo maiti.
minalmai umoshe na maji, wathalji umoshe na barafu, walbaradi umoshe na baridi. Basi maiti ulatharubu osho kwa baridi. Yani hivi ni vitu ambavyo kwamba ni safi hata ushindra mai. Hizi thalji na baridi ni visafi hata kushindra maji. Manake ukimosha na maji isitoshe, aosho tena na thalji, aosho tena na baridi. Zote ni aina ya nini? Maji. Vyote ni aina ya nini? Maji. Tumefahamu ha? Ndio usisome wewe dua ya maiti ukaona maiti yangu wewe nyuma ombea maiti yangu aosho na barafu. Nyuma na wazimu. Tawezekana aosho na barafu? Ha, si bar si kuosho. Aosho na baridi? Si baridi, haosho na baridi. Uosho na thalji. Yaani maji yaliokuwa safi zaidi. Ima ni mvua au ni thalji au ni baridi. Hii yote huitwa ni nini? Mvua. Au atini maa dhalama. Udongo, yani tope, lakini tope zile zitangamane na giza. Mvua imeshuka, ikanyamaza. Lakini sasa, maneno yako baada mvua kuteremka. Atokae, simtelezono. Apita, chini. Atokae, chini. Ai, huyu ulilia kiuno. Nini? Kwa teleza leo huko. Musende mkajifunda viuno. Mwona sharia. Lakini, iwe ni tope, kimetangamana na nini tope zile? Na giza. Tumefahamu hapa? Lakini zikiwa ni tope, taatele. Si utaona? Hapa kuna tope. Kwa hiyo, kukiwa kuna mvua, tutakuelezea kisha sharti za mvua, ni wakati gani mvua waweza kufanya jamu takdimi. Lakini, mvua yafaa kuswali jamu takdimi. Tope yafaa kuswali jamu takdimi. Tope kiwa, kadhalika upepo. Una upepo mkali na giza. Upepo, lakini kwa sharti, iwe ule upepo, yatanatharu al-ashjar. Lakini upepo majumba utarushani. Upepo matawi ya miti ya katika. Weza wewe kutembea mara tawi la mti limekugonga. Usihatarishi. Usihatarishi. Angalia dini. Na ndio huambiwa ni sunna. Ikiwa mvua ushuka au upepo, ule mwenye kuadhini baada la kusema baada ya hayya ala sala aseme ala sallu fi rihalikum. Ala sallu fi rihalikum. Yani swalini majumbeni mwenu. Swalini majumbani mwenu. Kwa kutahadharisha watu wasitoke kwa ajili ya upepo mkali. Yaweza kuna sehemu huja upepo na mpaka magari yakarushwa. Utakuwa wewe? Sinene mimi bwana siwe kwa nini demu mimi wewe utatukuliwa na upepo bwana si masala ya ushujaa. Vitu viwili huwezi kupambana navyo, maji na upepo. Hivi ni vitu hatari sana. Na serikali hata iloendelea namna gani mpaka leo hawajaweza kuweka suluhisho la kukataza mafuriko na kukataza kimbunga. Mpaka leo mafuriko na vimbunga hakuna serikali wala hawatoweza. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba yeye dhulquwatil almatin ndio mwenye nguvu. Na nguvu ya Mwenyezi Mungu hakuna aweza kupambana nayo. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba zile nchi zenye hujifanya wana kiburi sana huwaletea. Sisi huku si haba ni wetu wa miporomoko tu. Na wenyewe huitafutia na mtu henda ukajenga yua huku mara huporomoka. Si ujenge tini nga hakuyajaliwa kudondromea. Lakini wale wa jida hiyo wana kila aina zifaa ya Mungu huwaletea maji ya kisawa sawa yakawa somba kweli kweli. Na sallallahu alaihi wasallam afya. Sasa katika sharuti ya mvua ni iwe ile mvua ni nyingi. Mvua iwe ni nyingi. Kisha mvua yafaa kujumuisha kwa swala ya magharibi na isha peke yake. Swala ya dhuhuri haina jamu takdimi. Kwanza mvua haina jamu taakhiri. Mvua hakuna swala yote jamu taakhiri kwa ajili ya mvua. Mathalan, magharibi ushuka mai kweli kweli useme mimi nitakwenda kuswali na isha. Ati kwa ajili ya mvua ushuka hakuna. Mvua ile huko ni jamu kwamba wewe umekuja msikitini.
Ukiingia msikitini mvua kweli kweli, mtaswali magharibi, muswali naisha, muendezenu majumbani. Mkimaliza zile sharuti, nakupa ni mfano tu. Zikipatikana zile sharuti. Iwe ni katika swala magharibi, na mvua enyewe ni nyingi, na msikiti uko mbali, na mutaswali jamaa, na lau ukirudi kuswaliisha, ni hayo, utaweza kupatikana na maudhi yoyote. Waweza kupata, yani waweza ukateleza, waweza ukaanguka, waweza ukaangukiwa na kitu. Lakini la, alhamdulillah, tuna marenkot, tuna tuktuk, tuna meavuli, tuna magari. Hawewe, litakalo kukupata nlipi zaidi. Umefahamu? Ndiyo kumekubaliwa ujumuishe, lakini kuna sharti zake si moja kwa moja. Kadhalika, tope. Zikiwa ni nyingi huwezi hata kuvaa viatu, haiwezi kuvalika viatu. Shati utoke bila viatu. Tutakuuliza umezoea kutembea bila viatu? Kuna watu ukimwambia atoke hapa tu paka na wall center pale na bila viatu ni adhabu tosha. Hawezi, miguu yake laini tini. Hivyo vijiwe vilivyotoka kwenye lami utosha miwa kwake. Dini maja alallahu alaykum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu hakutujalia katika dini uzito namna hiyo. Haiwezi kutembea na bila ya viatu. Na tope huwezi kuvaa viatu, lazima uvue. Sione na mimi bwana sikuzoea, kwenye tope utazoea baba. Au utaziata viatu tini ukopigie mbizi. Kuna tope viatu ndo hazendi, ukiinua au zitakatika kabisa. Kwa hiyo la hakutembeleki mpaka uvue viatu. Sivue viatu, keti nyumbani, uswali nyumbani. Lakini usijumuishe ukiwa nyumbani. Ewa. Madhhabu ya Imam Shafi. Madhhabu ya Imam Shafi yasema yafaa kujumuisha katika safari na mvua na hijab ukiwa Arafa au Muzdalifa. Bas. Amma aljam'u bisababi almatar au thalji au albaradi adhaibaini, yafaa kujumuisha jamu takdimi kwa mtu ambaye kwamba kama Imam Malik yuwaswali mbali, msikiti uko mbali na yeye, wengine wa msikiti pua na mdomo, wengine hushuka tu akaingia msikitini ati hata swali jamu takdimi. Jamani, hini kuswali kwa ajili ya mvua ni dharura. Kuswali kwa ajili ya mvua ni nini? Na kuna kaida yasema ya usuli, adharuratu tukadaru biqadariha. Siku zote dharura hukadiriwa kwa kadiri yake. Na hapa sisi ukosea sana. Wewe umekwenda hospitali, sawa, nikupe mfano. Umekwenda hospitali, wataka kupigwa sindano ya wapi? Ya matako. Je, sindano hupigwa matako mawili, hupigwa tako moja? Moya. Wewe mkwenda kuvua chupi yote umemwonesha mawili. Hei, ataka mawili, ataka moya. Wewe kule kuvua nguo kumvulia yule ukamwonesha matako ni dharura, si ndio? Si ndio? Upaka upomwonesha makalio yako ni dharura, si dharura? Basi dharura hukisiwa ile kiasi cha dharura, sio uvue yote. Kuna wengine hendra wakavua kaketi kama alozaliwa, kama atakaye kutahiriwa. Wewe atakupigwa sindano tu. Lao waweza kupiga yule nguo na apige. Waweza kuteremsha kidogo, teremsha, lakini wewe umtolea yote, mwambie zengea mahala patakapokufa. Na ule daktari akia ubonyeza kama unga umefura, umefura au kufa. Haya ndio tuwefanyao sisi. Makosa. Mwanamke umekwenda wewe walilia ziwa la kulia. Daktari akwambia hela toa na ila kushoto. Mili ni umalo ni hili. Haya hili walitakiani? Nataka kupima. Pima hili hili. Hufai kuonosha na hili. Sio umekwenda sasa umemtolea yote mawili na mneni. Hey, haram. Kuumako ni huko, muate angalie huko. Sio kuumako ni huko na kumonesha yote. Na wengine, naonesha hapa tu. Huku finika. Lai, sisi kuna mambo mengine huayafanya ni kinyume na matakwa ya sharia. Wataka kufanya operation ya tumbo, finika sehemu za siri. Wataka kufanyua sehemu za siri, finika sehemu ya yu. Kikwenda mtu ona mejiata, ya Allah, fi sabili lai mwenye ukwambia. Kuna sabili lai ya hayo jamanini?
Al-dharura tutukadaru biqadariha. Dharura siku zote hukisiwa ile ile kiasi cha dharura. Mkupe mfano. Umeumia hichi kidole. Sawa? Umeumia hichi kidole. Kiahitajiwa kutiwa palasta. Umekatika wapi useme hapa kwenye ukucha? Wewe umetia palasta paka huku. He? Kwani wewe umeumia hapa, umeumia huko? Sema umeumia huko. Ah, lakini palasta imebakia. Sasa uliwaambia ukibakia kwani lazima ufunike yote? Finika ile sehemu ambayo kwamba ni dharura tu. Haya, vingine kwa shosho, henda katia na kidole cha pili pia uombe atakumpa support. Ni bimu ya nyumba, lenta zile. Kuna watu utaona wamefunga vidole viwili, si ndio? Kama amevundika, ameambiwa hakiungiki mpaka kifungwe na mwenzake kipate support, hapo masala mbali. Lakini yeye tu ni hiyo yoyo. Amefunga ziwili. Kama wale wengine hana hata kidonda, basi tu amejikwangura tu kidogo atakutia palasta onekane ameka show. Haifai. Haifai jamani, ni masala mengine. Lazima tuangalie sharia yazungumzia nini. Al-dharura tuqaddaru biqadariha. Hii mvua ni dharura. Dharura tutaikisia kwa kadiri ya dharura. Wewe wadhurika na hii mvua, basi hakuna dharura. Wataadha bilmatari fi tariqihi. Muona Imam Shafi asema mpaka awe ataudhika. Yani utapata maudhiko kwa kutembea na ile mvua. Wapata maudhiko wewe ukitembea na ile mvua? Naam, basi ni dharura. Na dalili ni hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim iliyopokewa na Ibn Abbas. Salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil madinati adh-dhuhra wal asra jami'an wal maghriba wal isha jami'an. Aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tukiwa ndani ya Madina. Yaani si safarini. Ndani ya Madina, na hadithi iko kwenye Bukhari. Na hii ndio Mashia huja wakatuambia, Mtume aliswali magharibi na isha ndani ya Madina na wao. Lakini swala aliswali kila siku? Hukwambia ile kuswali baadhi na maana imefaa kila siku, kwa nini asiendelee? Hunu ni wakati. Ndio Imam Shafi hapa zada Muslim min ghairi khawfin wala safarin, si kwa ajili ya vita wala si kwa ajili ya safari. Imam Shafi akaifasiri ni kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya mvua. Ni kwa ajili ya mvua. Na riwaya alona yeye Imam Shafi akasema kwa alipoulizwa Mtume صلى الله عليه وسلم akasema ili kuwahafifishia watu katika dini. Lakini hakutukua idha lam yattakhidha adatan. Ikiwa mtu hajachukua hiyo ndio ada yake kila siku yeye hujumuisha bila sababu, la. Wakaichukua hii ndio hoja ya kujumuisha kwa ajili ya mvua. Na yafaa kujumuisha kwa ajili ya mvua kwa swala ya Ijumaa. Watu wamekuja kuswali Ijumaa kwa sababu gani? Ijumaa wameivua. Sisi tumezungumza hapa swala ya dhuhuri na alasiri haina jamu takdimi, ilionao ni magharibi na isha. Swala ya Ijumaa wameruhusu kwa sababu mara nyingi wanaokuja kuswali swala ya Ijumaa huwa wametoka sehemu mbali. Haya, murudi tena na mivua hiyo mukaruhusiwa. Tuende katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, na hapo ndipo nilikuwa napataka sana. Imam Ahmad bin Hanbal asema yeye ya juzu jamu taqdimi wa ta'khiri fi thamani halati. Huyu ruhusa kwake ni nyingi sana. Nyingi sana. Sikiza vizuri. Wengine utapata mwe ya kufa hapa. Hapa ziko nyingi zita huwa tukua watu. Ya kwanza ni kwa ajili ya safari ndefu. Ya pili ni kwa ajili ya maradhi kama tulivyoelezea. Ya tatu ni mwanamke kwa ajili ya kunyonyesha. Salim. Vipi mwanamke kwa ajili ya kunyonyesha? Ewa. Mwanamke una mwana, humsondesha mwana mwenyewe tiriri. Saa zote lataka bubu. Saa zote kijana ataka andikwe bubu. Sasa akitaka kwenda kuswa kukiadhiniwa alasiri, akitaka kumkatisha bala. Basi, meruhusiwa. Au ule kijana una tabia ya kumnajisi ule mama akinyonya.
Ufanyani? Huya. Huya. Mwajua kuya? Kuna kitu itwa kuya. Kuya, ni kama ule ngamia na kondoo. Utia chakula, kisha kakitoa, akakitafuna tena, mara pili. Kuna kutapika na kuya. Kutapika ni kule kum... Kuya hutoa tu kama kwa... Ukamona kijana meketi mara kona kama matapika, lakini humuoni ule kijana... Samani, wengine wakisikia kutapika, leo neno pia unaota kutapika. Sasa kuna kitu huitwa kuya. Yani ule kijana hutoa, uwe utaketu mara utamona kama matapishe, lakini hakutapika, yametoka tu yenyewe. Kule sisi huitwa kuya. Sasa yale najisi, kasa ule mama saa zote lazima enda kabadilishe nguo, sindio, sinajisi. Sasa kwa kumukhafifishia, usiwewe mama ukaona kwamba, hili jana kila nkilinyonyesha, lani najisisha nguo, Swali adhuhuri na alasiri jamu takdimi, na magharibi na isha jamu. Kwa nini iwe namna nini? Kwa kumsikitikia ule mtoto asikose kufanyishwa nini? Muko, asikose kufanyishwa nini? Kunyonyeshwa. Lakini leo wanawake huwata kunyonyesha kwa ajili ya harusi. Ati kisha, ati ampenda kisha mtoto. Mina mpenda mtoto wangu. Jana ulikwenda harusini? Nilikwenda mara moja nikatungia. Uliweza kumwata mtoto kenda harusini? Wewe mpenda kweli mwanao? Mimi wallahi nasema mwanamke ambaye ana mtoto hajafikisha miaka miwili akenda harusini adui. Adui. Watanisamehe lakini ni adui, hana imani. Angalia sharia imemruhusu ajumuishe swala kwa ajili ya kutokosa kumnyonyesha nani? Mtoto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aliswali safari moja swala ya alfajiri. Na ilikuwa kawaida yake swala ya alfajiri huwa ndefu sana swala ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Siku hiyo akaifupiliza sana. Maswahaba wakashangaa sana. Ya Rasulullah, kumetokea nini leo? Akasema nimemsikia mtoto yualia, nikajua mamake hapa hana raha. Humfikiria nani? Mtoto. Na mtoto humlilia nani? Mimi nikafupiliza hii swala ili hule mtoto asiumie na huyu mama asifanya nini? Asiumie kwa kumtamani mtoto wake. Galia. Na ndio ukaona katika sharia, tumeambiwa sisi wanaume, lau wewe mke wako, akakwambia mimi simnyonyeshi huyu mtoto wako mpaka kwa payment, lazima umlipe. Hakuna cha wala a. Ndiyo sharia. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ule maulud, we baba kumruzuku ule mtoto, kumlipia kunyonya, kumlipia kulishwa, kumlipia zote ni lazima. Mke atatoa maziwa ya mama, atamsondesha mwanawe na wewe amlipa. Le, lazima mlipe. Kusudi ule mtoto asikose nini? Kunyonya. Kwa hiyo wa kwanza ni nani? Watatu, ya kwanza ni safari, ya pili ni maradhi, ya tatu ni kunyonyesha. Wa nne, al-ajzu an taharati bil ma'i aw tayammum li kulli sala. Maji hakuna. Maji tabu, kupata maji tabu. Wajua maana tabu? Tabu. Sio maji yako hapo chini bwana ninachoka. Hayapatikani maji siku hizi kiangazi kweli, maji yamekuwa na tabu. Basi ukiswali adhuhuri, swali na alasiri kabisa. Kwa Imam Ahmad bin Hanbal yafaa. Kadhalika. Ya tano, al-ajzu an ma'rifati al-waqt. Kujua wakati, mimi niko ugenini, sijui wakati. Sihaba sasa hivi mmepita mahala, mmeona msikiti. Sijui tena, hokombe, nitapambana nao, nitajua alasiri imeingia au haijaingia. Basi swali jamu takdim. Ya sita, al-istihadha. Wale wanawake wanaopata damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni ipi? Mwanamke utokwa na damu ikaitwa damu ya hedhi. Damu ya hedhi. Damu ya hedhi ni ile damu hutoka kutoka kwenye uzao wa mwanamke kwa ndia ya uzima. Na hutoka ima yaumun wa laila, yani masaa 24.
Na ghaliban na dasturi hutoka siku sita au siku saba. Na wingi ni siku 15. Ikipungua 24 hours. Ikizidi 15 days. Hiyo ni istihadha. Sasa wanawake wenye istihadha hutakiwa kila wakati wa swala wakabadilishe ile pad, wasafishe, siwaoge, watawadhe waswali. Hasa tabu kila saa kujisafisha, kila saa swali jamu takdim au swali jamu taakhir ameruhusiwa. Sawa sawa na mwenye sali sulbol, kuna watu wana maradhi saa zote mikoyo. Sawa sawa na sali surrih, kuna watu saa zote pumzi, riahi, ushuzi, saa zote maradhi ya nasalullah salama talafi. Hata kwenye swala. Sasa ikiwa hakuna time ila huendelea, lakini ikiwa kuna time hushikilia kawa saa zote, tutakwambia huja wakati wa kwanza au wakati wa pili. Na hii ni kutokamana na hadithi ambayo kwamba Hamna alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka fatwa kuhusu istihadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa in qawiyat ala an tuakhir dhuhra wa tuajjil al-asra fataghtasilina wa tajma'ina baina salatayn fafali. Ukiwa na nguvu, maana akamwambia Rasulullah, mimi na bleed mpaka nakosa rahi. Akamwambia ikiwa utaweza kuwa na nguvu na uweze kukombine baina ya dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha, fanya namna hiyo. Maana kitabu sasa wewe saa zote wa bleed, saa zote wa bleed, tukwambie swali ya dhuhuri kwenye wakati wake, swali kwenye alasiri wakati wake, tabu miskini mwenyewe, dhiki za kubleed hizo hazimpi raha. Kwa hiyo hii ni ruhusa, wanawake waweza kufanya wakiwa namna hii. Ehe, ya saba na ya nane aludhuru au shughul, lakini hii isiwe ni ada yako. Leo umetokewa una wageni, leo ndio wewe waoa, leo ndio wewe waolewa, leo wewe ndio wasimamia harusi, leo yani ni shughuli imetokea si kawaida. Kwa hiyo siku moja waweza kujumuisha. Tuko? Lakini si shughuli ya kila siku. Ingawa wao pia wametuambia katika masala ya kiwa kuna dawamu kama wale maskari. Takwenda kulinda benki. Ukiondoka kwenda kuswali baba kutavamiwa, au sio? Weni askari walinda benki. Au walinda ikulu. Nene nenda kuswali, adhuri uswali, alasiri adhuri. Wewe tutakwambia utalinda wakati gani katika hemi wakati miwili? Wakati mmoja awe swali jamu takdim. Swali jamu. Ima utakwenda wakati wa adhuri, utatoka alasiri. Umefahamu? Au wapewa nafasi kipindi kimoja, swali jamu utakuwa dhuhuri na alasiri kwa kule. Swali kipindi kimoja? Yaani kile kipindi kimoja si maana swali dhuhuri tu, yaani ukiswali dhuhuri, swali na alasiri kabisa jamu takdimi. Au chelewesha, ukiswali alasiri, swali pamoja na nini? Na dhuhuri jamu taakhir. Sasa itakuja na wenye tuktuk, dhuhuri paka alasiri ndo huyu ni yeye. La, ule kuna tofauti ya mwenye kupekeshwa, ule ni dawamu. Haiwezekani mimi nasimamia mashini, hii mashini lazima niangalie kipimo kikiruka tutaweza kuunguza mali kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sawa? Angalia wakati mmoja katika hizo mbili. Angalia wakati mmoja katika hizo mbili. Ndereva, la dereva una uwezo wa kusimama, ila ikiwa ile sehemu upitayo wewe yote haisimamiki ni hatari. Lakini alhamdulillah madereva wetu waislamu hawasimami. Wewe ukitaka kumuudhi dereva wa Kiislamu mwambie dereva, samani nataka kuswali. Ah bwana utatuchelewesha. Wewe mwambie nataka kunya, utaona hapo hapo atasimama. Manake ayu akiwa hatokusimamisha utamtilia, utamharibia mazingira pale kwenye steering, naye hataki hilo. Lakini ukimwambia mimi nitaka kuswali, nakumbuka mimi tulikuwa kwenye safari, tutoka Burundi, twapitia Kahama, safari ndefu,
Toka kule saa kumi na mbili ukifika Dar es Salaam ni siku ya pili saa saba ya mtano. He gari henda tuwe. Hamambia dereva. Bwana tuangalie ni sehemu tuswali. Nambia bwana sitwawahi. Mungu akajalia. Wakaingia petrol station wataka kutia mafuta. Haya bwana kidogo sisi tunataka kuswali hapa. Mtatuchelewesha bwana. Mara moja weke sisi kutia mafuta na sisi tunataka kuswali. Swalini hapa hapa hakuna hata maji ya kutawadha. Tanboy mwambia boy kitu kimekula. Pancha tairi ya ndani. Pancha tairi ya ndani hata si ande. Haya wafungue, wafungue ile paka badilisha kwambia na sisi tunataka kuswali nne nne hiyo. Badala mbili mbili, Mungu ame ati hapo ndo tuambia haya fanyeni haraka. Kamwambia si wewe sasa. Adhabu ya Mungu ime na inshallah ukifungua na hiyo goma ile. Yaani na wote Waislamu, dereva Muislamu, tanboy Muislamu, contractor Muislamu. Wote Waislamu. Lakini wewe ukitaka dereva wa kwetu huko akuudhikie, muombe mwambie tena kwa uzuri. Tafadhali na kuomba kwa hisani yako nitaka kuswali. Tia hapo petrol station. Ah bwana tunchelewa. He alfajiri ni bwana. Wewe umeona gari ya Nairobi? Zengea kampuni tajiri Muislamu henda maka kila siku lakini kampuni yake haingii kuswali alfajiri. Hayakuna kampuni simamishao. Iko? Nitayani hapa. Wako wenye makampuni ya kuswali hapa tainamisha zitwa. Iko? Ushawahi kusikia kampuni alfajiri kasema haya jamaa alfajiri atakaye kuswali. Wa kimbilia nne. Tutieni mahala tuswali. Ndio Mungu nao kawabariki. Mara ukasikia magari yamechomeka bila sababu. He, teza na Mungu we. Lakini mimi nakumbuka mashallah zamani ilikuwa kuna kampuni Garissa Express ikiamu kwanza siku ya Ijumaa ilikuwa hakuna safari ili madereva wapate kuswali Ijumaa kisha lazima adhuhuri wakipita kwenye mji wote gari isimame lazima time ya dhuhuri yani lazima watu waswali ima adhuhuri jamu takdimi au wakati wa alasiri waswali jamu. Lazima na dereva akietewa mashtaka ya kuwa hawakusimamisha kwa ajili ya swala hufutwa kazi. Dereva atasimamisha jamaa swala swala swala. Punda kumpeleka mtoni kazi rahisi kumnusha maji. Khiari yake au sio? Nakumbuka siku moja mimi nilimwambia dereva moya mtito Andre pale. Mamwambia badala ya kusimama hapa adhuhuri ukasema haya atakayekula sema haya atakayekuswali. Utapata thawabu upate? Umewakumbusha watu kuwakumbusha lakini anambia kwa nini mtu atablighi haula wala quwwata illa billah. Wallahi waislamu wengine na maneno ya jeuri yani wewe ukimwambia ukatangaza mimi humtafutia thawabu za bure hataki pia wewe bwana ukisimama hapa badala ya kuambia watu atakaye kujisaidia nsema atakaye kuswali dakika kumi thawabu si thawabu mwate mtu endre choni mwate mtu akanwe pombe. Lakini wewe umesimamisha nia yako kwamba watu watakao kwenda kumwabudu Mola wao. Lakini hawataki. Kwa hiyo yafaa kwa udhuru ambao si shughuli si ya kawaida, si ya siku zote. Si ya siku zote, haitokei siku zote siku hiyo umetokewa na udhuru umekubana siku hiyo, wafaa. Shughuli imetokea, yafaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tutakuja kuelezea inshallah darasa litakaokuja sababu za kujumuisha jamu takdimi ni zipi na sababu za kujumuisha jamu taakhiri inshallah ni zipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.